Usinigong kiret ko bun mengi chiba county ne bawa zingisho kasatane nwaj ko tap ko brasta president William Ruto ministers tamana en kebe bertane bo en gole alage ni chego e moj ko bai bai jiga ko uchana tana ole alaga ko gamma gole nata ko re chage ngene bagete sipik tugul en sergali tap imoni. This is the longest olive branch extended by our president for the sake of stability and the good of the people of this country. Shikilia hapo, ni si rahisi kupata mtu mwenye anachukua hata opposition walirupinga kuwaleta incorporate with the government for the sake of this country. Watu watulie, waache makelele sasa, hakuna maneno ya GNC nini, niishie hapo. Watu warudi kwa serikali, tukae chini, tufanye kazi, tuendeleze inchi. Thank you. I want to congratulate Mr. President for appointing and the second slot for the CSS. And mine is just to remind you that the MPs, the task is upon you now because these people, they are coming for the vetting. And our issue is all about competence and qualification. So we ask you, our members of parliament, can you represent us very well to make sure that we have accountable and a competent CSS. For Murkomen, I want to congratulate you for coming back. And mine is just to ask you, please, carry yourself in a manner that please the people of Kenya and the nation of Kenya. To Wilson Mulwa, mimi ni mkaja wa Singishu. Maoni yangu ni kwamba vile rais amefanya siku ya leo, imeturizisha kwa sababu ameunganisha vyama vyote. Na utaona ya kwamba Kenya kwa sababu ya mambo ya ufisadi itaenda mbele na itakuwa haraka sana kukua kwa sababu wameuzisha vyama vyote kwa mawaziri ambayo amewachagua. Wangefanya ketegemea logo echa tatinyege akwa